Take one and action. Okay, na nataka kujua kwa sababu wasanii wengi wa nje tunaonaga wana invest same tofauti tofauti, wanafanya vitu tofauti tofauti mbali na muziki. Wewe plan zako za miaka 10 ijayo ni nini? Na ukiachana miaka 10 ijayo, una plan gani ya kufanya labda mbali na muziki? Is there anything that you want to do ambao ni kama kuinvest leo na kesho muziki wako ukiwa haujaenda sawa, kwamba una sehemu ambayo unaweza kufanya? Mimi nisema ni mwoga sana wa maisha sana kwa sababu kiukweli mimi ni msanii ambaye nimetoka katika mazingira magumu sana, nimepata tabu sana mpaka kufika hapa. Mazingira magumu ambayo still hata nikutana raha gani siwezi kuyasahau. Sometimes naweza nikakaa mimi nikiwa nishitoka kutoka show zangu nimefanya kama zile za Kongo za wapi za Burundi huko nimeshafanya nikiwa na vitu vizuri na kaa sometimes naendaga sleepway kwa sehemu tukishangu na kaga hivi naangalia bahari machozi yanakuwa yanatoka na kwa nawaza vitu vingi sisi sawa. So kwa mimi nilivyo akili zangu za Kiswahili sijajua kini akili yangu kwanza mimi nikishashika gera tu naitafuta hali zilipo. Mimi na vibanda banda vangu mimi kila kukicha nanunua vibanda. Nikipata hela kidogo tu na kununua nyumba, nikipata kidogo na kununua nyumba so that kwa sababu kwa sababu nilikuwa najaribu kufanya biashara kina kufanya biashara naona sipati wasimamizi wazuri naona hapa nitanitia sana. Nikaona kwamba nikiweka tu hela benki sio solution kukana mahela mengi benki. Basi ninunue kitu gani ambacho kitakuwa hela yangu inapanda kila siku hata kama ifanye biashara. Nikaona kama nikinunua nyumba tansi kwa biashara itakuwa naingiza hela. So mimi na wapangaji, sehemu zingine nikienda naitwa baba mwenye nyumba. Sehemu nyingine nikienda naitwa baba mwenye hoteli. Ya na vitu tofauti tofauti lakini vya kisilisili vya kichini chini. Una nyumba ngapi ndani? Sio vizuri kuzitaja. Na sio vibaya kuzitaja. Yeah, so vibaya pia, so vizuri pia. Kuna mtu ambaye anakuangalia na ana before I used to say about it lakini mama yangu kanaambia sio vizuri. Sio vizuri. Lakini mpaka nakumbuka zilikuwa kama mbili. Yeah, before zilikuwa mbili. Sasa wananchimba sana. Sisi kusema lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tano zimefika. Inshallah. Zama bana tuli. Zama bana tuli sehemu nyingine. No, sio kwa mbaya. Mungu akanambia, akanambia. Ardhi. Kilichokuwa na mabodaboda yangu pia. Nilifanya biashara mabodaboda yangu. Sasa kwa nini nita shilingi 10,000 tu za kila siku? Ya. Library. Vitu vingine vidogo vidogo tu vya kuniingiza shilingi 10 kwa sababu nilifundishwa kwamba tabaresa pia kupata hela kwa kukita milioni kila siku. Hapa na biashara ndogo ndogo lakini nikirudi nyumbani mama nasibu ananiambia hela kula. Naam, yeah. Mama nasibu sinaambia tena hela kula ana. Sinaambia mama gari ya mafuta hela ana. Sinaambia si umeme katika luku nilipe mimi nini nini. Kwa vinavyokuja vitu vikubwa basi mimi ni shirikisho. Na mimi ni mtu ambaye najitahidi sana. Ndugu yangu akinifuata nataka mimi namwambia ndugu yangu kabisa. Kwa ndugu zangu nyosha jeki kabisa kama wakija kwangu mimi mtu atakuja kabisa mimi nataka nifanye kazi ya biashara hii. Na mtu anavyoniambia mimi najitahidi simpagi muda mrefu sana basi ni subiri mwezi ujao. Anavyoniambia kwanza na mimi nafurahi mtu akinifuata ndugu yangu anavyoniambia nataka mtaji afanye biashara. Na mpaka kwa sababu nina mzigo na utua. Ninapompa kina msomia risala kwamba nakupa hela. Mimi najua tuna matatizo katika familia yetu wote ni maskini. Mimi kidogo Mwenyezi Mungu anisaidie. Hakikisha unaitunza na kuizalisha kesho nikishukuru tena nikifa mimi basi uwe msaada katika familia yetu. Na ukao ukijua ukitumie vibaya ikipotea usifikirie ukaja kunifuata kuniomba. Kuna foreni watu kama 100 nitakupanga katika mtu 20. Ya hivyo. So mke mtu nimpa anafanya atumie hela vizuri. So na kwa sasa siku zote naanza nikakaa nyumbani special kambia dadangu fandada. Ah, ali yangu mbaya leo akaniletea laki. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hilo sana kikweli sana kabisa. Na okay. Take one and action. Na siri ya Diamond kutoshuka kimuziki tangu nenda kamwambie mpaka leo ni nini? Kwa sababu umetoa nenda kamwambie lakini still mpaka leo tunaendelea kukuona ukipanda na sio ukienda hivi ama hata ukienda hivi. Cha kwanza kabisa mimi naomba sana Mwenyezi Mungu zama. Naomba sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna kinachowezekana bila kwa Mwenyezi Mungu. Cha pili, najaribu kuangalia wakati huu kuna kitu gani na kipi ya kipo.
wasanii wenzangu wanakosa nini mimi nikieke. Na siogopagi kujaribu kufanya kitu fulani. Chingine mimi siogopi kugaramia kitu changu. Inawezekana kaanza show ya kwanza nikagaramia vitu, yani nikagaramia ile show ile, hata ile show nzima mimi nikaigaramia tu, nigaramie tu mwenyewe. Lakini pale mimi sivyo yangu ndio nakuja na kuwa vivyo kwa kuishi na watu vizuri, kuna watu vizuri kwa sababu hii sanaa imekuja. Mimi nimetoka juzi, kuna watu wameanza tangia zamani, kuna watu walikuja wakaondoka. Sio kujifunza nini kupitia wao, niishi na watu vizuri. Simdharau mtu kwa sababu huwezi kujua nani atakupa connection, kwa sababu kama mimi nilikuwa nothing, leo nikaja kuwa kitu, basi hata naemuona leo nothing, kesho atakuja kuwa kitu, afu nitamtegemea pia. Yeah. Pia kukumbuka wapi nimetoka. Ukikumbuka ulipotoka huwezi kudharau, kwa sababu mtu unapromoka baada ya kucheza pesa ovyo. Mimi sina mtu za kutumia pesa ovyo kabisa zama. Sina. Yaani mimi naheshimu pesa yangu hata shilingi 10 na mimi ndio maana paka leo nakuwa niko vizuri. Pesa yangu nyingi mimi natoka katika kuni brand mwenyewe. Katika ku natoa hela katika kuhakikisha ina renew thamani yangu na renew kazi yangu. Mimi ukiniambia video nilipia dola 10,000 siogope kama video inakuwa nzuri, kwa sababu najua itarudi tu. Kama unaniambia nikavae dress code nguo utanitengenezea nzuri, hata ukiniambia milioni 5 nitakupa, lakini hakikisha ziwe nzuri kwa sababu najua itarudi tu. So siogope kutu. Lakini sio wote leo niko baa ile, kesho niko huku. Mimi sinaga sifa za kijinga, kwa sababu mimi naona gani sifa, sifanyagi hizo sifa kabisa. Mimi sitoki maskini Mungu, kuto niko ndana mama yangu. Swala zangu zinaisha kwenye chakula, labda mafuta kwenye gari. Yeah, hivyo na kufanya kazi zangu. Kuonga kidogo. Mimi siongi, lakini pale anapopona hisi kabisa hela hapa na stahili kumpatia mpenzi wangu, kikweli nampatia kabisa, so that ili nawe naimpusha kushawishika sehemu zingine kwenda kuchukuliwa na watu wengine. Take one and action. Katika nyimbo zako zote ambazo umefanya, lazima kutakuwa na hizi zile ambazo ni favorite. Nataka kujua nyimbo zako ambazo wewe binafsi, pamoja na kwamba nyimbo zako zote ni nzuri, lakini kuna zile ambazo wewe binafsi unazipenda. Nataka kujua ni zipi na kwa nini. Kwanza napenda binadamu, kwa sababu binadamu inazungumzia maisha yangu. Wakati naanza na wakati naandika binadamu, ninaandika huku nikuwa nalia machozi kabisa, nanitoka, naona kabisa naandika nyimbo, nikifikia vitu nalia kabisa naandika binadamu. Ndio maana watu wengi wakisikizaga na nimesikia nyimbo kwa fani paka nimelia. Naipenda sana, nimpende nani si kwa nini, lakini naipenda sana hata watu. Tunabishanaga nyumbani. Yaani kila mtu ana nyimbo yake, lakini mimi naipenda sana, nimpende nani. Naipenda sana ukimuona, ukimuona naipenda sana. Sana. Naipenda sana pia nenda kamwambie, naipenda sana sana sana. Kwa nini ukimuona unaipenda? Ukimuona ile nyimbo the time wakati mimi inazungumza vitu fulani ambavyo vipo. Vitu fulani ambavyo vipo kabisa ile, kwa sababu ukimuona ile nyimbo niliandika hata mimi kuna matatizo na Wema. Nilipokuwa nina matatizo na Wema, kwa kipindi alikuwa amencheat na nini sana, asilangu mimi kadeni na Jokate. Wakati niko na usiano na Jokate, so najua ilimuumiza sana. Nikasafiri the time niko Uingereza. Wakati niko Uingereza niko na beat. So niko nasema hivi hakika Wema inamuuma. So niko na zile nyimbo ukiona naandika, naona kana naandika sasa mimi kama ndo Wema ndo naandika ile nyimbo ukisoma. Kwa sababu kuna time alisikata kadhaa, sema poa bwana, mimi naona yani sawa, yani fresh tu. Kwa niko naona kama mimi yani niko na mimi, kwa nikajika mimi kama Wema, afu ndo nikaona ile nika nyimbo. Mungu aliumba dunia mapenzi tangu na tangu ashanipiga, sasa sina budi nile, siwezi kung'ang'ania, wende sio fungu langu zime. Okay. Yeah, hivyo. So hivyo. Kwa ilikuwa ni nyimbo ambayo inatokana na historia fulani kama ya kweli fulani. At the time kuna line nasema mara kwa ndugu rafiki, kwa nini unawapa misemo? Bali ilikuwa mara TV magazeti, kwa nini unawapa misemo? Lakini niko na uwezo kuandika hivyo kwa sababu watu mahusiano ya kawaida, mtu hawezi kusema TV magazeti nasema ndugu rafiki kwa sababu ndio ugomvi wetu hivyo. Demo yako kugombana naye, hata na kumwambia shoga yako, hata mwambia nani mtamzi. Hata nilivyosikia hivyo siku ya kwanza kwa sababu nilikodi zamani ile nyimbo. Alivyosikia kama yeye kuna ujeka TV magazeti, nikamwambia biashara sio tabii ni kevo hivyo tu. Yeah, so ina vitu fulani vya viko real. Nipendelea ninachopendea kwa sababu nyimbo ambayo nimeiandika sana. Mwenye nikisema kabisa vitu nimeiandika vipo sana. Nimeiandika sana. Naipenda pia sana, nitarejea. Najiulizaga hata idea nilipata wapi ya kuandika vile. Kwa salama na maneno mazuri naipenda, lakini sio sana kana vipi, nitarejea. Nitarejea naipenda sana sana sana.
Na nyimbo zako huwa unatunga mwenyewe? Yaani nyimbo zangu naandika zote mwenyewe kabisa. Kuna siri gani? Kwa sababu mimi binafsi naomba niwe mkweli. Ni among watu ambao wanasikiliza sana nyimbo zako. Na ukiangalia nyimbo zako zinatungwa na yale maneno ambayo ni kama ya Kiswahili, maneno fulani ambayo yana touch katika maisha fulani ya kawaida. Ukiangalia nitarejea, sijui nimpende nani. Zote hizo ni nyimbo ambazo zinakuwa zinatungwa. Siri ya kupata tungo zote hizo ambazo zinakuwa kama ziko deep ni nini hasa? Yaani ni unakuwa una base kwenye maisha halisi ama kuna kitu gani ambacho kinakuwa kinatokea mpaka unajikuta unatunga nyimbo za aina hiyo? Kwanza kabisa nyimbo zangu nyingi mimi nazoziandika, ukizitasikiliza vizuri zinahusu mwenyewe tu sana sana. Lakini vitu vingi vinavyonihusu mimi, vitu ambavyo vinakuta watu wengi sana naviona. Chengine mimi mpenzi sana wa taarab. Napenda sana taarab sana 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 sana. So nazisikilizaga sana na kuta taarab nyingi zina maneno ya Kiswahili sana ya ndani ndani. At the time wakati mimi naanza kufanya naona niandike vitu vyangu, naona wasanii wengi walikuwa watumia maneno yao, watumia maneno ya baby, nimekumisi, nikukisi, nini, nikaona mimi niimbe ninavyojua mwenyewe. So nasikia nikitia neno jipya, ukiweka neno jipya unafanya mtu atake kusikiliza. Yes, ndo nyimbo zangu mimi ziko hivyo, nikaweka vitu vyangu vya Kiswahili Swahili sana, vitu ambavyo mtaani vipo vinazungumziwa, maneno fani ambayo yako mtaani sana. Yeah. Kwa hivyo naandika kama mwenyewe. Sema zinatumia muda sana, kana fikiria sana. Nyimbo naweza nikakaa hata miezi sita naandika nyimbo moja tu. Wakati umeandika Kesho ulikuwa umeachana na wewe matayari? Nilikuwa niko naye. Ah, ulikuwa uko naye. Niachana. Kesho. Kesho nimeandika wakati ndio tunaanza, kwa sababu wakati tuligombana tukarudiana tena katikati. Wakati tunarudiana nikaiandika, nikaandika ile nyimbo. Niandika that time niko na mahusiano na Machukate nadhani kuingia sona wema, ndo nikawa nimeiandika kipindi kile cha Jokate. Lakini hichi kipande cha mwisho nimeandika nikiwa niko na wema, si cha mama yangu, mama fulani, mama. Yeah. Kwa nini uliamua kumtaja mama Sepetu, mama Kidoti? Kwa sababu hapo nilikuwa nataka kujua ni kwa nini, kwa sababu kama ulikuwa unahusiana na Wema, labda kwa nini ulimtaja mama Kidoti? Kama ulikuwa unahusiana na Kidoti, kwa nini ukamtaja mama Sepetu? Yaani why uliamua kuweka wale wa mama, kwamba mama yangu, mama, mama fulani, mama? Kwa sababu nilikuwa na imagine kama niko na mwanamke afu namwambia tu nikupeleke nyumbani kwa mama Nasibu, kwa mama Juketi, kwa mama Wema. Yaani kwa mama ambaye unamsikia alishakuwa mama yake fulani, ashakuwa mama yake fulani. Yaani kwa mama yangu na kwa mama yangu, kwa mama Jokate, yani kwa mama unajua, yani niko naimba kana mwambie kama najua ushasikia kama nishakodi tena fulani na fulani. Na huyo alikuwa gani mama yao? Sana kutenda ukamwona kwa mama yangu, mama yake fulani, mama yake fulani. Ya hivyo. So kuna wengine majina yao kuweza kukaa pale, sema ingewezekana ningeweka tu. Kwa nini kama kiweke kwa mama Wopa, kwa mama nani, sema haikuweza kwa hivyo zile. Hakuwa na bahati hiyo. Take one and action.